Hello, Auntie Tiwo. Mulibwa nchi kuno Cape Town. Mkatika ati mwa town, Cape Town CBD. Inuda isenti libuini. Kaya inu mwekwenda kwa? Haa, wabu ino kaya inu yo. Haa, mwekwenda, nchitumbali waka. Hudi niyo nchi lomagwila ni town muno? Asopa yono ifendia na ufe watu, nasazika. Uja kwa tuko? Paka na pakati pa town? Hei, tinasazika. Usika kutuja nituenda sana sazika, ndia wako ufriwa wakuna mwese uwa. Hei, ndufina utenge pikisha uonesi ya Malawi. Kuti kuno suba mwana mwana kufutuka wakuna mwese uwa. Utenge pikisha ujambule uyo uaonesi ya Malawi. Kuti mwana Malawi. Inu tu sama sewe ila ntiti? Ah, iso sama sewa ndiambuwe. Fajina chinako zina hulu. Ndega jina suti akonyo dumu mtu. Chika ini mwana mwana basi. Mwana chukita china chukita. Mwana kuchana kumene kwa masewe? Iii. Mamini yaka amene wa? Iii. Waba mchita zoni. Mfuna mwabele ya antwe. Waba mchita zoni ka isi. Waba mchita zoni ka. Waba. Kutibuya di nchito. Osa katina buwe ya kumusa. Kwa mza pitaso kumusi. Tisa pita kumusumia ndi watu. Sivono ndaye malinga ni kumuziku, mene kuliri kumugani za zota, munga ino, Auntie Tiwonge. Hai kumuziku. Our own celebrity. Hai ndungu fatu kumuziku, wano kandesu kulikulino, kulinjala, mafutu wa sajuma, kumuziku kumuziku, ndenu sinta kusua, kutikundi ablezi ndo nyua nyua, zikuwa la kule ndisabu ani sinta kusiwai, yedu mbali waka. Okay, demu njitapo yani munga ino, celebrity waki. Ine sini ili kumpando tu ya. Demu ntoka ulisa kumpando sama tantizao. Ya, fendi ya mbani jio. Ndiye ni fendi kakuka mani kakuka mani kumarani. Mani jio diyo na utipa kawani kwa mani jio. Edi. Edi mbali waka. Oh. Ndiye tu di tu. Hmm. Mana hivya na potewa. Kwa masumu huwa kuzizira hizi. Kuzizira kwa chani. Makasi nda fleshi. Sina liga kajilombo kwa kajilombo. Kajilombo muli bet. Chionge mwonjeza. Hei, ndakunya dia mbali waka. No, wambi. Ya pana kama mawe 4-5 mwengadu wako uwa kumandona chonchi wezili mzabu nyonjituni. Mamae kwa njiku yanku la mwano. Kwa ni mwano ya mkule ndi wapimila mati. Majelas tu maja Malawi. Inu mungu chita abuino. Chepesani majelas wa Malawi. Chepesani. Simunga tuguke. Auntie tu was wae delo mamini yake sama sewe ilani. Tugukusa ntabali yaka. Akufala abuino kuno kubani. Olo make up yokayo. Kwa ni make up wama kubanga lindani. Mabanga deka mai. Munapuzira kutuza make up inuyo. Ai napuzira kusukuru bali wako. Good. Andi mimi nafika sosiko linoli na anandikuza kumapuzira kusiana na siana ndenda kusema kumapuzira kusiana na siana ndiko ni South Africa ndituni. Mukuti ai mabeba yose tinazo. Mukuti tikapenda kumuzi ya tikanjwa kutumaini chikoti kanyanda ndituma.